Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Mpendwa, karibu katika tafakari yetu siku hii, ambapo tunaongozwa na sehemu ya maandiko matakatifu kutoka Injili ya Marko sura ya 15 aya ya 20 mpaka ya 21. Baada ya kumdhihaki, walimvua lile joho, wakamvika nguo zake, kisha wakampeleka kumsulubisha. Walipokuwa njiani, walikutana na mtu mmoja aitwaye Simoni, mwenyeji wa Kirene. Yeye alikuwa baba yake Alexander na Rufo, na wakati huo alikuwa akitoka shambani. Basi wakamlazimisha achukue msalaba wa Yesu. Kisha wakampeleka Yesu mpaka mahali palipoitwa Golgotha, maana yake mahali pa fuvu la kichwa. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Mpendwa, karibu katika tafakari, na tafakari hii ambayo naileta au tunashirikishana ni juu ya ibada ya njia ya msalaba. Kumbe tunataka tunapoingia katika kipindi hiki cha Kwaresima tuweze pia kujua njia ya msalaba ambayo tunaishiriki kila Ijumaa, lakini si tu kila Ijumaa, kwamba unaweza kufanya kila siku kutokana na namna ambavyo unapaswa kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu katika majuto na toba juu ya dhambi zetu na makosa yetu na mapungufu yetu, kwa kumsababisha Bwana wetu Yesu Kristo kurudia mateso, kifo chake kwa sababu ya dhambi zetu, kama ambavyo tunasoma katika waraka kwa Waebrania sura ya 6 aya 4 mpaka ya 6. Kumbe tunaanza kujiuliza, hivi ibada ya njia ya msalaba ni nini? Ibada ya njia ya msalaba ni sala na tafakari inayofanywa na kanisa kukumbuka mateso, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kila moja ya kituo cha msalaba kinawakilisha tukio lililotokea kipindi cha mateso kuelekea Kalvari na kifo chake pale Kalvari siku ya Ijumaa Kuu. Kuanzia alipokamatwa kule bustanini Getsemani na makutano kwa kusalitiwa na Yuda Iskariote, kupelekwa kwa Kayafa, Herode, na hatimaye kuhukumiwa na Pilato, na baadaye kusulubiwa na kufa mlimani Kalvari na kuzikwa, kama ambavyo tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 14 aya 32 mpaka sura ya 15 aya 45. Majina mengine ya njia ya msalaba ni vituo vya msalaba, kwa Kilatini ni Via Crucis, pia Via Dolorosa, yaani njia ya uchungu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifuata kwa ajili ya ukombozi wetu sisi. Kumbe baada ya kuona nini ibada ya njia ya msalaba, sasa tuangalie historia ya njia hii ya msalaba. Mpendwa, chimbuko la njia ya msalaba limetokana na Wakristo katika nchi takatifu kuonesha hamu kubwa ya kutaka kujua na kufuatilia maeneo mbalimbali Bwana wetu Yesu Kristo alimopita na kuishi, na zaidi sana katika kujua hatua yake ya mwisho ya maisha yake, hata katika mateso, kifo na ufufuko wake. Wengi, mpendwa, waliguswa na mateso pamoja na kifo, na hivyo wakaanza kufuatilia njia yake ya mateso, yaani Via Dolorosa au njia ya uchungu. Kuenea kwake duniani na kanisa zima kumetokana na Wakristo maujaji na wasio Wakristo walioenda kutembelea nchi takatifu mwishoni mwa karne ya 4, waliotoka sehemu mbalimbali za dunia kuangalia maeneo aliyotembelea Yesu na hata eneo aliloteswa na kufa na hatimaye kuzikwa. Mwanamke mmoja Mfaransa aliyeitwa Egeria, ambaye aliyeenda kuhiji nchi takatifu,
katika karne ya 4 anaeleza katika kitabu chake na kumbukumbu namna alivyoungana na Wakristo huko Yerusalemu siku ya Alhamisi Kuu upande wa magharibi kutoka bustani ya Getsemane kuelekea kanisa la kaburi takatifu lililojengwa na mfalme Konstantini mwaka 335 juu ya mlima Kalvari na kaburi la Yesu. Pendwa, huko waliadhimisha kifo na ufufuko wa Yesu. Njia hii ilipewa heshima ya pekee na kutunzwa na Wakristo wa nchi takatifu na wengine walioenda kuhiji. Kumbe historia hii inaonyesha mwamko wa watu ambao waliweza kuona, walisikia taarifa, mahubiri juu ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo, mtu aliyekuwa mwema lakini aliuawa kwa sababu ya hila za watu, kwa sababu ya dhambi zetu. Kumbe kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mpaka sura ya 8, tunaona namna Wakristo walioenda kuhiji Yerusalemu baada ya kupata taarifa walivyorudi kule nyumbani, waliweza kuendelea pia kutoa habari njema ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo hii hatua ambayo tunaingia, hatua ya 3, namna njia na vituo vya msalaba vilivyoenea duniani. Mpendwa, Wakristo mahujaji walichangia kwa sehemu kubwa maendeleo na ukuaji wa vituo vya njia ya msalaba katika Ulaya na duniani kote kama ilivyo leo. Walipotoka katika nchi takatifu, walileta vitu mbalimbali kama mafuta ya mizeituni yaliyowaka katika taa kuzunguka kaburi la Yesu, udongo na vitu vingine mbalimbali. Walileta pia vitu mbalimbali vya kiibada na kiliturujia ambavyo waliviona na kuvigusa. Pia walielekeza namna nzuri ya kujenga vikanisa na sehemu za sala katika Ulaya kulingana na mtazamo wa nchi takatifu. Moyo wa ibada wa vituo vya njia ya msalaba, mpendwa ndugu yangu, ulienea haraka sana katika kanisa mnamo karne ya 18, ikiwa ni msukumo na nguvu ya mahubiri ya Wafransiskani na Mtakatifu Laurenti wa Poti Maurisi, ambapo walijenga vituo na kuamsha moyo wa ibada zaidi ya makanisa 500 na sehemu zingine huko Italia. Kazi hii ilipewa nguvu na mababa watakatifu wa kipindi hicho ambao waliona ibada hii kama kichocheo cha kuimarisha imani. Baadaye katika karne ya 19, vituo vyote 14 viliwekwa na kuwa sehemu ya alama ya ibada katika kanisa lote kama tufanyavyo sasa. Sasa baada ya kuona nini maana ya njia ya msalaba, historia yake na namna njia na vituo vya msalaba vilivyoenea, kumbe tuingie kwenye swali msingi kabisa. Hivi, kwa nini tusali ibada ya njia ya msalaba? Sababu kubwa na ya muhimu ya kusali ibada ya njia ya msalaba, mpendwa ndugu yangu, ni kuvifuatilizia vituo vya njia ya msalaba ni kama ifuatavyo. Kwanza, ni njia yenye nguvu ya kutufanya tutafakari na kuzama katika fumbo la zawadi ya Mungu kwa Kristo kwetu sisi. Tunaposali njia ya msalaba, tunapita, tunatembea na kufuata njia aliyopita Yesu, kutoka kukamatwa kwake, kuhukumiwa kwake na hivyo kuteswa hadi kufikia kifo chake. Tukijua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu alikufa kifo kibaya sana kwa ajili ya upendo wake kwetu. Hivyo, kwa kutafakari na kusali vituo vya njia ya msalaba, tunapata nguvu na msukumo wa kuweza kuungana naye katika mateso yake na kuonja mahangaiko aliyoyapata. Ndiyo maana tunapojiandaa kusali na kutafakari njia hii ya msalaba, tunafanya majuto ya dhambi zetu na kujitazama mapungufu yetu, tukifahamu kuwa dhambi zetu ndiyo sababu ya Kristo kutii mpaka kufa, kama tunavyosoma katika waraka Mtume Paulo kwa Filipi
sura ya pili aya ya nane. Tunapotafakari mateso ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, tunasogeza roho zetu karibu na Mungu na kujitoa kwa Roho Mtakatifu ili kuwa chombo cha wokovu wa roho zetu. Zaidi sana, tunapata nguvu na silaha ya kumshinda shetani na dhambi kama yeye alivyoshinda, na hivyo kujaliwa neema mioyoni mwetu ijazwayo na Roho Mtakatifu na kuweza kuokoa roho zetu na za wengine kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ni kuangalia ubaya wa dhambi zilizomfanya Bwana wetu Yesu Kristo aingie katika safari hii ya ukombozi. Kumbe ni kubeba msalaba pamoja naye, ni kuteseka pamoja naye, ni kuona hali nzima ya ubaya wa dhambi, na hivyo mimi mwenyewe kuweka mpango mkakati wa namna gani niweze kuondokana na dhambi, wa namna gani niweze kuondokana na mazoea mbalimbali ya dhambi. Kumbe ninamuomba Bwana wangu Yesu Kristo, kama alivyokubali kupokea msalaba kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya ukombozi wangu, hivyo kwa njia ya ibada ya msalaba, basi ninakuwa tayari mimi mwenyewe kuona huo ubaya wa dhambi na kuwa tayari kuwa mfano wa kubeba msalaba kwa ajili ya wokovu wangu, kwa ajili ya watu wengine. Ni kutangaza amani, ni kutangaza furaha, ni kutangaza upendo wa Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mbaki na amani ya Kristo.